Sikizeni vizuri. 2013, wakati sisi tunapanga kuunda serikali, Uhuru na Kenyatta na mimi tulipanga tukaunda Jubilee kwenda kutafuta serikali. Wale wengine wakitendawili wakapanga tukashindana na wao. Watu wa KANU hapa wakapanga, hawakujua hata wanaenda wapi. Mwisho hawakupata serikali, hawakupata upinzani. Sasa hawajijui hata wako wapi. Ndio unaona wanakumangamanga hapa, hawaelewi. Wako pande hii, wako pande ile, wanahangaika hapa katikati na fitina ya bure. Pichu uginge bendi esome asis kene sige nyoru serikali. Kulen manyoru arab ruto arab kenyata gerati. Kumu ngongen sang nyu iko ungan lemin niki miyo niki mo koyen anywhere. Oronas mato wa serikali. Mato wa opposition. Ni kwenu ni mongongen dosu. Kwalilin dosu. Omoiwe ngal, omoiwe ne. Unatuambia nini? Unatuambia nini? Atu wanatusaisha kitu gani? Mana mna gani? Sigeni wana, wacheni mchezo. Wacheni mchezo. Hii kazi tutafanya. Na mimi nasikia watu wanamangamanga hapa, watu wakiuliza maswali, watu wanataka kazi ifanyike. Hawa watu network yao, shida yao ni kwamba network yao iko chini. Hawako bunge, hawajui inaendelea nini huko. Hawajui nini inaendelea kwa serikali. Kwa sababu hawako upinzani, hawako kwa serikali, ni watu ya kuhangaika hapa katikati. Ni wanauliza maswali ambayo haina maana. Kwani hawajui watu ya Baringo 40,000 from 2013 wamewekewa stima. Hawaoni barabara ya Parbelo mpaka kule inaendelea kuwekwa lami. Hawaoni ya kwamba hapa Chemolingo tunajenga TTI. Hawaoni tunajenga TTI Baringo South. Hawaoni tunajenga TTI Baringo North. Hawaoni tumeweka vifaa kwa hospitali ya Kabarnet. Hawaoni tumeweka hospitali ya Eldama Ravine vifaa. Hawa ni watu ara kwa kuna kutuuliza hapo wanataka nini? Bure. So, hebu sikizeni jameni. Mimi nataka niwaambie hawa watu wanatuambia maswali hapa. Mimi nataka niwaambie iko upungufu, iko shortage ya watu ya kudanganywa. Ati hakuna kazi inaendelea. Kwani wewe uone kazi ile inaendelea? Ama namna gani? So, mimi nataka niwaambie safari hii hatuwezi kukubali eti watu wetu ati wagawanywe, hawa waende kule, wengine waende kule, kwenda kumangamangishwa mahali ambapo hakuna plan. Iwezekani hiyo? Na Baringo hii governor, senator, wajumbe, MCA wote, kwa mapenzi ya Mungu tutaweka Jubilee. Kwa hivyo senator wenu wajipange. Wajipange vizuri. Sione ya kwamba atiko hapa watachaza karata hiyo ya guesswork. Kutuambia, oh, sijui nini. They have no plan. Wakati tunajenga reli, tunaweka sima, tunaweka vifaa hospitali, wanamangamanga hapa, hawana plan. Plan yao ni gani? Mwana gani? Mimi nasikia siku hizi wanamangamanga huko Nairobi, wanafanya maandamano. Wameenda kufundisha wengine. Nasikia ndio wameanza kuleta maandamano Baringo hii. Ati wamefundishwa maandamano na wale. Ndio wakuje kutangaza.